Claro. Nosotros están. Sí, kwa sawa sana, nimekuwa mgonjwa kitoko tu, lakini nimekuwa drop ya maji. Juzi nimepika bwana na pipi bwana. Juzi amenifanya mimi, nimenipika kunipika. Lakini nitasema tu makosa yalikuwa yangu. Bali nikatasa kukupet. Mimi naye nikafulisa nikapata 20,000. Kupata 20,000 nikaekalia kwa nini kwa kupeti yote. Kuweka kwa peti yote ikanikoma. Ikanikula ikanilamba yote pesa yote ikaisha. Sasa hata niko tu. Amenipepeta kunipepeta na niko na lema kwa mkundo hii. Nakwambia tu ukiangalia kwa kichwa changu bwana niko na lema mbili kubwa. Lakini ni sawa sanga niko salama. Karibu ni poa. Sawa sanga. Sawa sawa. Aki mniletea hata machungwa hata mniletea hata nini? Hata maembe. Niongeze tu tamu kwa sababu tamu inatoka ni mingi. Msisahau luko seti na nini na kuinja macha machungwa. Sandi. Sandi.